Geuke kuwa marafiki zangu. Mungu wa mbinguni, kwa upendo wako ulimfufua Yesu baada ya kunifilia. Ninaamini ya kwamba utanifufua pia. Nahitaji damu yako initakase. Mimi sina kamba tena ya mababu. Mimi sina madhabahu tena ya mababu. Ninaamini leo madhabahu ya Golgotha yaliyomfungua mwenda wazimu wa Wagerasi, na mimi nitoke kwenye makaburi, unilete karibu pamoja na wewe. Ninahakikisha mbele yako Mungu, na mbele ya dunia, na mbele ya viumbe vyote, ya kwamba nimeanza safari pamoja na wewe. Safari ya wokovu, safari ya mwangaza, safari ya nuru. Uniondolee giza. Katika biashara yangu niliona giza, katika ndoa yangu niliona giza. Ninahitaji nifanye safari nzuri pamoja na wewe. Kubali sadaka hii Bwana. Kubali mahitaji haya Mungu ambayo nimeleta mbele yako. Tunakuamini ni kwa imani. Moyo wangu nashuhudia ya kwamba wewe uko. Na vile nimeshuka chini ya madhabahu yako, ninajua mbingu zinaniona. Ninajua wewe Mungu unaniona. Najua Kristo wewe unaniona. Na Roho Mtakatifu mwombezi wangu unaniona. Kubali dakika kidogo hii niko mbele yako. Ona moyo wangu. Ona moyo wangu. Siku hii iwe kumbukumbu katika maisha yangu. Ninaamini naenda kusimama hapa, lakini kuna nguvu mpya ndani yangu. Kuna baraka mpya ndani yangu. Kuna uwezo mpya ndani yangu. Nimeacha agano mbele yako ya sadaka hii ambayo nimetoa, ya kwamba ni sadaka ya upatanisho. Mimi nimeachana na mababu, nimeachana na madhabahu ya kukufa, ninaambatana na madhabahu ya mbinguni ambayo itaendelea milele. Ninakushukuru Yesu. Ninakushukuru Yesu. Haiko mimi wa kwanza. Uliwafungua wengi. Hauna unafiki, una uadui, hauna upendeleo. Na mimi Bwana, kwa majina yangu ninahitaji jina mpya leo. Jina ambalo maadui hawatajua. Jina ambalo maadui zangu walionitesa hawatajua. Walionitendea mabaya, walioiba nyota yangu, wewe Yesu unatupa jina mpya. Jina ambalo majirani hawatajua tena. Ulisema utanivika jina ya utukufu, jina la uwezo na mamlaka. Wale walioniloga magoti wataniloga tena. Wale waliologa mali yangu hawatailoga tena. Waliologa ndoa yangu hawatailoga tena. Walionitega mitego siku ile hawataweza tena, kwa sababu nimefanya agano la milele pamoja na wewe Yesu. Nguvu za ufufuko zitaanza kunibeba mahali popote niendapo. Nguvu za ufufuko ninapolala zitalala pamoja nami, na ninapoamka nitaamuka pamoja na wewe. Kubali sadaka hii katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu, kwa upendo wako mwingi uliipenda ulimwengu ukamtuma mwana wako Yesu Kristo ili aje afe kwa ajili ya dhambi. Dhambi hizi zilifanyika mimi sikukua. Zilifanyika hao watu wako hawakukua. Lakini ulijua ya kwamba mtu atakukosea na ukaleta njia ya wokovu. Ukamtuma Yesu akaja akafa kwa ajili ya kuondoa dhambi. Process ya kwanza ilitembea vibaya, walichinja ng'ombe, walichinja
walichinja kondoo, walichinja njiwa, lakini dhambi hazikuondoka. Mwana wako Yesu alipoangikwa juu ya msalaba akasema yote yamekwisha. Na ulisema ya kwamba kila mara utakapokumbuka ya kwamba Yesu alijitoa kwa sababu yetu, na sisi tutakuwa tunatoa sadaka za shukrani, sadaka za sifa za wokovu, sadaka za kusema ya kwamba ewe Yesu, na wewe ulijitoa ili uweze kuondoa dhambi mara moja, ukafanya agano pamoja nasi la milele. Watu wako wako mbele yako. Hawa watu uliwaumba kwa mfano wako. Hawa watu umeleta katika eneo lako. Hakuna mtu ambaye angeweza kuwaita. Haiko sauti ya mtu, ni sauti yako. Na sisi kama makuhani umetuleta mbele ya hawa watu ili tulete ripoti zao mbele yako. Baba, ona huyu mama. Unajua shida zake. Unajua magumu yake. Unajua anasumbuliwa na nini. Baba, umtendee mema. Umtendee haja ya moyo wako. Tulisikia habari zako, tuliishi habari zako, tunaona habari zako, tunajua unalolitenda, unajua miujiza na ishara unazozitenda. Ndio maana Bwana, nimeleta watu wako, wa baba ni zao, vijana wasichana ni mbele yako, unajua haja zao. Katika jina la Yesu Kristo, saidia watu wako. Saidia watu wako wamekuja kwako. Saidia watu wako wamepata wito. Saidia watu wako Bwana wamesikia kwa sauti, kama vilivyosema na Musa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ya kwamba siku Israeli itasikia kwa sauti yako, wakifungua masikio utamwanga baraka juu yao. Tunaombea baraka, tunaombea upatanisho wa Roho Mtakatifu tena, tunaombea uamsho katika maisha yao, tunaombea ufungulivu katika maisha yao. Ninaenda kulaani nguvu za kuzimu juu ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Makamba ya ibilisi kwa jina la Yesu Kristo, makamba ya mwovu kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo vya aina yote, ingawa ni vifungo vya kifamilia, ingawa ni mapepo zinazofunga kwenye milima, kwa jina la Yesu pepo muondoke. Ingawa ni vifungo vimefungwa kwenye bahari, kwa jina la Yesu Kristo vifungo viondoke. Ingawa wamefungiwa kwenye mito, katika jina la Yesu Kristo. Ingawa wamefungwa kwa aina yote ya makamba ya ibilisi, ingawa ni vifungo vya magonjwa, presha, sukari na vifungo vingine, katika jina la Yesu saidia watu wako. Bwana, tunakuita, maana wewe umekuja kutafuta kile kilichopotea. Ulisema dhambi zetu tukiziungama, wewe ni mwaminifu wa haki kutusaidia na kutusamehe. Samehe watu wako, wamekuja kufanya agano mapya pamoja na wewe. Bwana Yesu, maisha yako yatayarishe tena. Maisha yako ya maisha mazuri, mahali ambapo wameshindwa Bwana, unaanza kufanya safari pamoja na wao. Mahali ambapo Bwana walikusudia wasaidie, uliwaacha kwa sababu ya aina ya dhambi, kwa sababu ya kamba. Wengine wameishi vifungo ambavyo ni vya mafamilia, maagano za mashetani, maagano za mashetani zimepamoa ndoa zao, maagano za mashetani zimepamoa ujana wao, maagano za mashetani zimepamoa biashara yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maagano za shetani zimeharibu kizazi, ndoa kuanguka, mimba kuanguka, katika jina la Yesu Kristo. Uko hapa Roho, saidia watu wako Bwana. Wewe ni mwombezi wetu. Roho wa Bwana tenda ishara. Roho wa Bwana fungua vikamba ya watu. Roho wa Bwana saidia watu. Roho tayarisha kanisa. Hili ni kanisa lako. Hili ni kanisa lako Bwana. Hili ni kanisa lako. Waombea furaha, waombea amani, waombea furaha. Watu wameteseka, wamekimbilia kwako, hawaenda kwa nyumba ya wafumu, wanaenda kwako uliye na uzima. Petro akasema, hatuwezi toka kwako, wewe una uzima, wewe una uzima. Tenga nyumba zao, tenga ndoa zao, tenga ujana wao, tenga mafanikio yao. Nimelaani nguvu za giza, watakao walaani walaaniwe, watakao wachukia wachukiliwe,
Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naita mbingu zisaidie, naita mbingu ziseme neno moja juu ya watu wako. Acha wafanye Bwana Yesu agano hili la milele, ili shetani anapotafuta uwafiche kwenye mwamba, uwafiche kwenye mwamba, uwafiche kwenye mwamba. Madhabahu ya dhambi ondoka, madhabahu ya dhambi ondoka. Dhambi zimeacha wanarudi nyuma, dhambi zimeacha wanaukosea, unawageuzia mgongo. Tunawaombea rehema zako, tunawaombea utakaso wako tena, wafanye safari mpya pamoja na wewe. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni tajiri wa tajiri wote. Acha Bwana watendee. Ninaamini kazi ya Golgotha, ninaamini nguvu ya Golgotha, ninaamini uwezo wa Golgotha. Hawawezi kutoka hapa tena kama walivyoingia hapa. Yesu uko na uwezo. Na mamlaka yako yote ambayo imevamia kanisa, walikuwa ni watu wa kuendelea, walikuwa ni matajiri ya ulimwengu, walikuwa ni watu wa kupanda injili, walikuwa ni watu wa kukuimbia, walikuwa ni watu wa kushuhudia, walikuwa na vipawa ya Roho Mtakatifu. Toka shetani, unaizuia kanisa. Wewe anguka shetani, ulishindwa kwa mwanzo. Yesu alikukanyaga juu ya msalaba, una uwezo. Nimekuangusha chini. Achilia watu wako wazima watembee pamoja furaha yako. Ubarikiwe Yesu. Tunakupenda, tunakuamini. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.